Chal TV tukuletea orodha ya wafungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2020-2021 baada ya mzunguko wa 4 kuisha. Hasa mpaka sasa nafasi ya kwanza inashikwa na Prince Dude mwenye magoli matatu kutoka pale Azam FC. Nafasi ya pili inashikwa na Big Mana B mwenye magoli mawili kutoka pale Namungo. Nafasi ya tatu inashikwa na Mzamiru Yasini mwenye magoli mawili kutoka pale Simba Sports Club. Nafasi ya nne inashikwa na Ramine Moro mwenye magoli mawili kutoka pale Yanga Sports Club. Nafasi ya tano inashikwa na Kabunda Hechi mwenye magoli mawili kutoka pale KMC. Nafasi ya sita inashikwa na Kratos Chama mwenye magoli mawili kutoka pale Simba Sports Club. Nafasi ya saba inashikwa na Medi Kagere mwenye magoli mawili kutoka pale Simba Sports Club. Nafasi ya nane inashikwa na Chris Mgalu mwenye magoli mawili kutoka pale Simba Sports Club. Nafasi ya tisa inashikwa na Lusajo Ara kutoka pale KMC mwenye magoli mawili. Nafasi ya kumi na ya mwisho inashikwa na Kaheza M mwenye magoli mawili kutoka Polisi Tanzania. Na hiyo ndo orodha ya wafungaji bora kumi wa ligi kuu Tanzania bara kwa mwaka 2020-2021 baada ya mzunguko wa 4 kuisha. Mpaka sasa ni kwamba idadi ya magoli ambayo yamefungwa ndani ya ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu wa 2020-2021 mpaka mzunguko wa 4 kuisha ni zaidi ya magoli 54. Na wachezaji ambao wameweza kufunga magoli zaidi ya mawili ndo hao niyo kutajia. Wakati waliobaki ni kwamba wamefunga goli moja na wengine hawajafunga kabisa. Kwa hiyo wapo wengi ambao wamefunga goli moja moja, hatujaweza kuwataja hapa. Kuna John Boko, kuna Salpong, kuna Morrison na wengine wengi ambao wamefanikisha kufunga goli moja katika msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara. Hasa kuna watu wanaweza kuhoji kwamba mbona Mgalo amefunga magoli mengi. Mgalo amefunga magoli mawili ndani ya ligi kuu kwa msimu huu, pia amefunga magoli mawili kwenye mechi za kirafiki. Kwa hiyo lazima ulijue hilo. Magoli ambayo tumeyachambua hapa ni magoli ambayo yamefungwa ndani ya ligi kuu Tanzania bara tu na sio katika mechi za kirafiki. Hasa Chat TV tunaenda kukusogezea orodha ya wafungaji bora kila baada ya mzunguko kuisha. Baada ya mzunguko wa 5 kuisha, tutakuletea orodha ya wafungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara. Mzunguko wa 6 ukiisha, hivyo hivyo mpaka ligi kuu inavyoenda kuisha. Asante, naenda kufuatilia channel yako nzuri kabisa ya Chat TV.